Kamanda Jula, hii vita ni kubwa sana, yani vita kubwa kweli kweli. Kama hatutakuwa makini, basi jeshi letu lazima yote itaangamia. Kitu cha kufanya ni lazima tupeleke ripoti kwa sultani, ajue yale halisi ya huku jinsi ilivyo. Na kama tutaendelea kuwa kimya hivi, basi mji wetu wote utakandamizwa na nchi yetu yote itachukuliwa. Lazima atumwe mtu kesho asubuhi kwa ajili ya kwenda kumwambia sultani kila kitu kinachoendelea. Lazima tuwe madhubuti kabisa. Umesikia Kamanda Jula? Ndio, kama unavyosema Kamanda Wabaya, ni kweli kabisa. Kama tutakuwa makini tutaangamizwa. Sasa hebu wapange wanajeshi wakae sawa sawa, maana hali itakuwa ngumu zaidi. Kesho nitamtuma mtu kwa ajili ya kwenda kuongea na sultani ili tujue kinachoendelea, maana kama hatujakuwa makini basi nchi yetu itachukuliwa kabisa. Kama unavyosema, basi ngoja tufanye mazingira tujue inakuwaje. Ngoja nimtume mwakilishi kwanza, mjumbe atume ujumbe kule kwa sultani. Basi changamka chana haraka basi kamanda, kabla mambo hajakuwa vizuri, mtume fatafata kule kasri aende akamwambia sultani jinsi inavyokwenda, ili kama inawezekana tujishe majeshi nyuma au inakuwaje, maana ilishakuwa ngumu pampakani, kila kitu kitaharibika. Unajua tena wanajeshi wengi wanakufa, sasa kifo wengi itakuwaje? Ni bora tuachie nchi turudi nyuma, tuachie kitongoji turudi nyuma, tubakie na nchi yetu ile kasri yetu. Chombaya tufanye hivyo basi, ngoja nichangamke pata. Ndio nitatii kama unavyotaka, nitatii kama unavyosema. Basi sawa, ngoja nichangamke haraka hapa. Metikia Juma, peleka fatafata ujumbe kwa sultani kule kasri, mwambie kabisa kwamba sasa hivi tunaishiwa nguvu. Bwana mueleze kabisa kwamba wanajeshi wengi wanakufa, kwa hiyo mwambie bwana aje tayari awe kamili. Kama inawezekana tuachie tu hii eneo bwana, tufanye mambo mengine, si nataka turudi nyuma. Peleka taarifa, mwambie tumezidiwa, wanajeshi wanakufa mno huku. Sawa, hamna shida, mimi napeleka fasta. Basi sawa, hakuna tabu yote. Mimi ngoja niende haraka kabla hata mambo hajakuwa mengi. Basi ngoja niende mpaka asubuhi nitakoshafika kasri pale. Basi angalia basi vijana wasifu wengi, waambie warudi nyuma. Ni kweli kabisa, basi wewe wai bwana, mpe taarifa, sisi tunarudi nyuma kabisa kabla hata hajatoa maamuzi, umeelewa bwana? Basi wai bwana, utakuja tutupa taarifa moja, maana hali ishakuwa ngumu hii, hali tete kabisa, tutaangamia wote. Waambie angalie kasri. Sikia Shezube, nimekwambia kabisa, lazima tufanye kila hela huyu sultani atoke madarakani, maana ametuongoza miaka mingi kweli yani. Alafu anajifanya ndo yeye, kuna mambo baadhi ya mambo hata atukamilishie, umeelewa? Japokuwa mimi ni mke wake, lakini nataka mume wangu huyu atoke madarakani. Kwa hiyo nategemea kabisa nguvu yako Shezube. Sawa, kwa hiyo usinifanyie chochote, nachokitaka mimi tufanye uasi. Kwa hiyo sisi tutanunua watu, hata kama vita ya huko watu wafanikiwa, basi sisi tutahua ndani kwa ndani. Hii nchi lazima tuichukue wenyewe na tuiongoze. La, nakosea sana, tena nakosea mno. Yani haitakiwi kabisa katika mambo hayo, hata dini nakataza. Cha msingi cha kufanya, mimi nakwambia kitu kimoja, umeelewa? Umesikia Malkia? Cha kufanya mimi ni kwamba sisi tutawaita mashekha, kama sie tutawaita, na wababa pale na wazee tutawaita ili tupate kuongea naye. Lakini ukisema kwamba eti tumpindue alafu tuchukue nchi, itakuwa sio kitu kizuri kabisa, tena haipendezi. Kikubwa ni kukaa na kuelewana nini ambacho sisi tunataka ili atutimizie. Umenielewa Malkia? Sio kitu kizuri, mimi siwezi kuungana na wewe kwa hilo. Usijifanya ujue Zubel, cha kufanya wewe kuungana na mimi. Ukiungana na mimi, nitakapokuwa Malkia, nitakapokuwa nimechukua nchi moja kwa moja, mimi nitakufanya wewe mkono wangu wa kulia. Umenielewa? Lazima tuichukue ile kasri, maana yeye anatuendesha tu zamani, na pia anatuendesha na maamuzi yake ni yake. Lazima tumpindue, tuichukue kasri. Mimi ndo Malkia na yote kwa pembeni yangu, nitakupa gavana. Unaonaje Shezube? Basi sawa, basi kama ni hivyo basi sawa, mimi niko tayari. Basi cha msingi sasa tufanye kitu kimoja, sawa? Iwe siri yetu,
kati yangu mimi na wewe. Mimi nitafanya kila hila, nitaongea na majirani zetu, tutashirikiana nao, tutawaangamiza. Na hivi huko wanapopigana vita huko, nadhani hawatarudi wanajeshi wake, wote watakufa. Kwa hiyo atakapokufa kule, huyu sultani hatopata nguvu. Kwa hiyo tutamuua hapa, tutachukua nchi. Umenielewa? Kwa hiyo usije ukanidanganya, mimi nitajitolea, na nikishajitolea na kweli nahitaji ugavana, utanipa ugavana wa nchi, nitakuwa gavana mkubwa. Sawa, utapata umalkia, nitaongea na watu wangu, nitaongea na waasisi, halina shida hilo. Wewe niachie mimi hilo jambo. Mambo si hayo bwana, ulikuwa unakataa nini sasa? Ina maana utaki cheo, utaki kuwa mtu mkubwa katika kasri, utakuwa mkubwa hasa. Nitakupa kipande cha baadhi ya nchi, achana na ugavana. Ugavana utapata, pia nitakupa nafasi kubwa. Karibu sana na Luechi. Vipi bula, kuna tatizo? Bula imekuwa kama usiku sana. Kuna tatizo gani tena jamani? Bula mambo yamejaibu leo, unajua kabisa ikenyeje kata hili la wanajeshi wangu wako nje huko napigana vita na Luechi. Kuna tabu yoyote au kuna ujumbe gani tena umeleta jamani usiku kama huu bala? Samahani sana sultani kwa kukusumbua, lakini katumwa mjumbe hapa kuja hapa kuleta taarifa. Anasema kwamba kule wanajeshi bwana wamezidi kuhofiwa. Yani wamehofiwa sana. Yani wamekandamizwa kweli kweli yani. Yani wamekosa kampani kule, wanazidi kufa. Kwa hiyo wanasema wamerudi nyuma, maana wakiendelea kuwepo pale wanajeshi wote watakufa, na wakifa wanajeshi wote sisi nchi tutakosa watu wa kutulinda. Kwa hiyo amesema kwamba ujumbe aliotuma kwamba hii hapa kasiri kama inawezekana kule tuachie, waendelee kule tu kuendelea kule, waendelee kuangalia kule, sisi tubakie na kasiri yetu hii. Umesikia sultani? Hiyo ndo taarifa ile kuwepo kiufupi, kwamba wanajeshi tuwaruhusu warudi nyumbani, Kama yangu sasa itakuwa tena wanajeshi warudi nyuma kwa lili. Nisikilize nikwambie Daluesh, mwambie huyo aloleta ujumbe, waambie kule wafe kule, hakuna mtu yoyote kurudi nyuma. Yani hakuna mtu yoyote kurudi nyuma. Na sitaki kuona ndevu zote zinarudi hapa. Umeelewa? Wanajeshi wapigane vita huko kama ikiwezekana wafe wote huko. Hakuna kurudi mtu nyuma mpaka ile sehemu tuipate sie. Hapa kasili wote waondoke. Maadui wote watakiwa wafe kule. Hakuna mwanajeshi yoyote kurudi nyuma. Nenda kamwambie sasa hivi. Sawa Daluesh? Sitaki tena ujumbe wa kijinga kama huo. Nataka watu wapigane vita. Ini sultani, uone kama itakuwa mbaya hii bwana. Kama tutaua wanajeshi wote kule bwana, itakuwa mbaya kweli unajua. Bora tuwarudishe bwana sultani. Mimi nakushauri bora tuwarudishe. Tuachie tu kile kipande bwana. Kwani wakitawala kwani kuna shida gani? Sisi mbona tuna sehemu kubwa sana hii sehemu hii kubwa kweli hii sehemu yetu sisi tutailinda kwa dhahama zote bwana. Tuachie kule kipande, wanajeshi warudi zao bwana. Warudi zao huko, askari asije akapata shida huko. Watu wanazidi kufa bwana. Nchi yenyewe italindwa na nani bwana? Sultani sikiliza, usijiangalie wewe tu. Mimi nakushauri bwana, usijiangalie wewe tu bwana. Warudishe bwana, wale wana familia zao unajua. Watu wameshakufa sana huko. Nipinga la wewe, unalipinga la kwambia Daluechi yani. Sikiliza nikwambia, amri yangu mimi ndo hiyo. Nikisema mimi kwamba hapana, nikisema ndio. Umeelewa? Lenda kamwambie bala hakuna mtu yote kololi hapa nyumbani. Bora watu wote wafie huko. Nataka ile sehemu igombolewe. Sio kuachia maadui. Umeelewa? Sitaki askari yote arudi hapa. Mimi ndo mwenye amri ya mwisho yale. Bwana amri ya mwisho ndo mimi. Ya mwisho na ya kwanza ndo mimi. Umeelewa wewe? Umeelewa? Toa ndevu zako hapa. Kwani toka sitaki kukuona kabisa mbele yangu. Toka tena nisije nikakuua hapa. Na tena ukiendelea kubicha mimi nitakuangamiza, nitakutoa duniani. Wewe na familia yako yote ile. Sitaki kupumbavu kabisa. Mimi ndo sultani hapa, takiwa niogopewe. Wala nita sultani mimi ndo nategemea nchi na nitegemea mimi. Umeelewa vizuri?